Dege umefishamani Sasa watafakuri Sauti ndege wangu Ndege wangu wa bahari Ndege umefishamani Sasa watafakuri Wapita watu wawili Wameleta uramali Tuko mbali mbali Wapita watu wawili Wameleta uramali Sasa tuko mbali mbali Sasa tuko mbali mbali Sisi tumepata kwake Kristo tumaini la ufufuko. Imani ya waumini iondolewi, ila inageuzwa tu. Nao makao ya hapa duniani akishabomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Ni heri wafao katika Bwana. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tuombe. Malaika wa Bwana akusindikize paradisini. Ndio. Utakapofika huko, wakupokee, wakupeleke mji mtakatifu, yeah. Yerusalemu. Yeah. Jamii ya malaika ikupokee, upate raha ya milele, pamoja na Lazaro aliyekuwa maskini hapo zamani. Yeah. Luere kulanga Mildred, luere. Isala, luere. Luere. Luele kulanga Mildred, luere. Mamako? Oh, mambe ingie. Shida yako? Ninahitaji kupiga simu, nimepata na dharura. Na huko nje, uko na vibada vya simu? Nimejaribu zaidi ya vitatu, lakini vimeharibika. Kwa hivyo? Sikiza mama, huo ni ujanja. Eh? Wewe unachotaka ni kupiga simu ya bure. Nami si mjinga, mpango wako haukufaulu. Si hivyo, ila... Ila nini? Huruma zangu, utatoa shilingi 20 upige simu. Sawa. Bwana unashangaa? Hakuna vya burele duniani.
Hakuna cha bure mama, hata hapa Nairobi. Lakini, si kupiga simu ni shilingi tatu? Amua moja mama. Utoe pesa upige simu kama sio hivyo uondoke. Sinipoteza wakati wangu bure. Aha, sema. Oh, basi mwambie aingie. Mama, ukitoa shilingi 20 uta huyo msichana yuko hapo nje atakupigia simu. Oh. Karibu kibibi mpenzi wangu. Karibu barafu ya moyo wangu. Karibu, bwana ukae. Karibu, ukae. Hebu nielezee, ni mimi ama ni ule sura mbaya kama mbuta? Kibibi, najua nimekwambia kila siku kwamba subira ya kudai. Na ngoja ngoja. Hiyo nafikiri ni tuchukulie ni jinsi mtu anavyozitumia hizi medali. Kibibi, hebu niangalie. Nakupenda mpaka nahisi kwenye mifupa yangu. Na sijawahi kuhisi hisia hizi kwa mtu yote. Hata najuta ni kwa nini nilijihusisha na kile kimama. Ati wasema kwamba chafanana nani? Chafanana na kunuka kama mbuta. Na ni nani ako na haja na mbuta? Karibu. Ikiwa utazidi kuramba hiyo michuzi ya mbuta, nami nitakuwa huru na kutembea na mwanaume mwingine. Kwa heri. Kibibi. Sema. Leo doctor na wapi? Sijui. Huyu mwanamke si shetani huyu? Kasema mwenyewe kuna mbuta. Sasa yeye ni kamongo ama ni ngege tu. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Mwenye kunisandiki atakuwa mzima hata baada ya kufa. Naye anayeishi na kunisandiki hata kufa milele. Kana si Bwana jua linatua, giza yazidi uje kutulinda, hauko msaada ila kwako tu, kinga maovu ya usiku. Eti nilipe shilingi 20? Kuna kweli dunia imepasuka. Sasa mimi nimepatikana na mkosi. Nilikuwa nikitembea huko mjini. Halafu wale watoto chokora wakanyakuwa pochi langu. Sasa nilikuwa nataka kumpigia simu jirani yangu anayefanya kazi hapo mjini ili aniletee nauli. Hello. Yes, Samalia Enterprises. Wanampona? Hayuko. Lakini yaweza kujaribu mbandia nisu saa. Umesema ni nani? Wana Pengo. Wana Pengo. Mtampa ujumbe. Lakini hata hivyo, ajaribu wakati. Asante. Atibaba umesema una takapa sakapa. Shilingi 20 zitanitosha nauli. Naishi Kikuyu. Mungu akubariki. Nenda mapema ili usipate na msukumano. Nakumbuka kuja kesho mapema. Asante sana, asante. Kabla hatujaachana, tumpe biriani huyu ndugu yetu. Ile heshima tunamtolea saa hii ya mwisho iwe kwetu ishara ya upendo. Itupunguzie uchungu tulio nao. Idhibitishe tumaini letu.
tujue kwamba siku moja tutakutana na Mildred kule mbinguni na kufurahi naye daima kule ambako mapendo ya Kristo yameshinda hata mauti yenyewe. Mbona mwani lazimisha? Mbona niangalia hivyo? Wanidai? Yaani unioni kama nasoma. Na kuona kwa hivyo? Ndio nyamaze kama niko msikitini. Aha. Eva, tunawasomi hapa nyumbani. Hebu tungoje haya majibu yatokee. Mimi najionea taabu tu. Yumi! Wewe Rukia unalo unalotafuta. Lazima unieheshimu mimi mkubwa wako eti. Sitaki kusomewa, somo cha baba cha tosha. Hebu sikiza eh. Hata nikianguka huo mtihani at least I try. Na wewe una jingine kazi kwa pia tu darasani tu. He? Uliniona kikopi? Hey, baba mwingi wa rehema. Tunaiweka roho ya huyu ndugu yetu mikononi mwako. Tunao matumaini ya kweli kwamba Mildred atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho. Tunakushukuru kwa mema yote uliyomjalia huyu mtumishi wako katika maisha yake. Mema hayo yawe kwetu ishara ya wema wako na wa ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi ye Bwana, umfungulie huyu mtumishi wako milango ya paradisini. Nasi tuliobaki nyuma tutulizane katika Kristo. Kaa nasi pamoja na huyu ndugu yetu. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo mwanao. Uliniona kikopi? Uliniona? Hebu sema, mwangalie. Uso kama bakuli. Ati? Hata usemaje? Sasa kumetokea nini? Hebu mwache arudie huyo, nitamuonyesha sasa hivi. Hebu arudie, uso kama bakuli, kichwa kama bakuli. Kelele za nini hapa? Nauliza pirepire zenu za nini? Ziniurukia. Sikizeni ninyi. Mna tabia mbaya sana. Mna tabia za kishetani. Hamwezi mkakaa chini pamoja mkasikizana? Ha? Basi amkuisha bibi. Wewe tena usinijibu. Siku nitakapokuja jisahau, utaimba wewe. Tena nenda kanue buibui lako huko nje. Wafikiri kuna mtu atakaye kuanulia? Hebu toka. Wewe mamdogo. Mimi najua wewe hukusiki. Ni hawa wawili wanaokaa kama mbwa na paka. Zote hizi ni laana. Lakini laana za nani? Labda za mama yenu, najuaje mimi. Lakini iwe ni laana au ni nini, lazima nitawanyorosha nyinyi. Lakini mamdogo, mimi sipendi umtie mama katika ugomvi wetu. Mtajua wenyewe. Hebu nenda kamtayarishie babako chai, yuko karibu kuja. Na wakati wa kuandaa usisahau zile kaimati na vitumbua katika kituo. Hebu toka. Lakini mama, kuna mamangu. Toka kaseka ya tayarishe kwani. Nawe Rehema, kakune na zine, tupike wali na mchuzi wa samaki. Sawa. Hata nilikuwa nimesahau. Nenda kaniletee hena kwanza. Bwana Yesu Kristo, uliyeshinda kaburini siku tatu, umetakatifuza makaburi ya wote wa kuaminio. Ili makaburi hayo yanapotumwa kuwazika wafu, yazidishe imani yao ya ufufuko. Umtulize huu mtumishi wako ambaye tutamweka hapa kaburini mpaka siku utakaomwangaza na kumfufua wewe uliye ufufuo na uzima. Na katika nuru ya uso wako aone mwenge wa milele mbinguni. Tunaomba unayeishi na kutawala Mungu daima na milele. Ujumbe kutoka kwa Bwana Mpendwa. Jana na huyo mbuzi sana.
sema leo Enterprises? Bado hajafika. Ah, najua sauti yako. Si ni Bwana Pengo? Aya, nitampa salamu. Sawa. Na sasa tutamruhusu shangazi yake ama dada ya marehemu aongee machache. Mimi nimekuja hapa mbele yenu kuzungumza ili kila mtu ajue mimi shangazi yake Lindi. Na nimechukua jukumu la kumlea hadi atakapokuwa mtu mzima na kurudishwa mali ya babake. Pole dada, naelewa unasikia. Sijali yaani mambo ya dunia yatapita tu. Tazama. Kwa heri. Lindi, Lindi uko wapi? Lindi. Lindi. Lindi uko wapi? Lindi. Lindi! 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 Mimi nilikuambia kwamba hizo pesa sitokulipa. Na afadhali usisahau. Enda uendako. Na ukumbuke kitu kimoja. Hakuna pahali ambapo tuliandikishana. Baba mdogo. Na mkama. Sema tu takalo utapata. Hii misku umenywa kitambo na... Sikiza.
bado ni mwaka mpya na lazima niendelee kustarehe. Kwani wewe umesahau ile sherehe iliyokuwa kwako? Sifa zimetapakaa kote. Eh? Mambo watatu si jambo la mzaa. Sherehe ishakwisha, shughulikie mengine sasa. Ah. Unataka niyashughulikie mengine? Mm. Sawa. Njuga, Andali. Nipe hiyo simu. Halo? Bwana Kibe, hujambo? Ah, salama bwana. Ah, je, huo mpango wetu uko tayari? Aha, vizuri sana basi. Niko njiani nakuja sasa hivi. Haya, tukutane. Sasa ndio unaenda wapi? Sasa ndio nataka kuyashughulikia mengine. Saini mzaza watu kwa pamoja kama kalugia na kubadilisha na mawazo, lakini wewe na yanatiza. Hizo zote zilikuwa kashe kashe zangu tu ili nijue nayo kifuani. Lakini sasa, nina ushahidi kuwa ni mazito kweli. Lakini mbona? Ya mambo yamesha kuisha. Mjuba? Mjuba? Hebu njoo hapa tubadilishane mawazo. Na chai ya leo, mashallah. Nani kapika? Ni mimi. Ni wewe? Mbona wastaajabu? Manake kila siku haiko tamu namna hii. Kina Siti nao ni watu wapika vitu vitamu. Siti ni mpishi mzuri sana. Isipokuwa ni wakati tu ndio ambao hajakuwa nao. Na ni kwa sababu ya masomo. Ha? Mke wangu bike. Mama wangu, hebu niambie, leo kuna nini? Leo, nina habari njema kidogo, nataka kuelezea, lakini ni baada ya kula. Siti ameposwa? Hata, wala kwa sasa hiyo haiwezi kuwa habari njema. Basi, nini? Hebu nenda ukatayarisha chakula kwanza. Sawa. Na mpenzi kibambae, kibambae. Achicheka na minacheka, lakini ya aniliza. Nitakufana yeye mpaka mwisho wa hera. Na mpenzi kibambae. Rehema, leo unakoma ninashangaa. Baba amenichekea, swa? Amekuchekea? Maajabu. Mimi nafikiri huko alikotoka labda mkutana na mtu akamfurahisha. Labda. Hebu tuwate kuzungumza. Mbona utinde ama? Wewe nawe umo. Najiajama leoje. Akili yako iko wapi? Pilau ya likia vizuri yaonekane itakuwa tamu. Tuze bibi. Mmefika wapi? Chakula iko tayari sasa hivi. Unaelewa nzuri, eh? Na huyu Rukia iko wapi? Nafikiri mwa chumbani. Mtoto huyu anaila. Wenzake ufanya kazi hapa naye tena ndiye mlafi zaidi katika nyumba hii. Haya basi. Arakisheni ya. Mimi nakwambia nashangaa Rehema. Baba ni mtu wapi mwanamke huyu? Mimi namchukia mwanamke mwenyewe hata nakwambia nashindwa kumpa heshima mimi. Watafuta mwenyewe. Tazama mwenyewe mimi simo. Graduation yenu iko karibu. Nimeona imetangazwa katika magazeti. Na nina furaha sana kuwa kati ya madaktari wote waliofuzu katika kile chuo. Hakuna aliyewahi kufikia kiwango chako. Asante. Nashukuru pia. Ni jambo la kujivunia kuona kijana wetu amefaulu kiwango hiki. Oh, bado wiki tatu. Ndio, lakini sijamaliza kufanya clearance. Kesho nitakwenda huko chuoni kushughulikia hilo jambo. Pongezi kaka.
asante. Pia nae nakutakia kila la heri. Hata nao jipate kwa chuo kikuu. Daktari Dama, eh? Kuhitimu nitahitimu. Lakini daktari, potelea mbali. Kwani daktari una nini? Hujui? Sijui. Kwani una nini? Dada wa mtu. Kuchokorana na maiti. Potelea mbali. Lakini huko ni kusoma. Kucheza na maiti? Sawa. Tuache hayo. Mwanzo hujapita na tayari tunazungumzia udaktari. Kuhitimu nilihitimu. Nipofanya huo mtihani. Mimi sina wasiwasi. Lakini daktari ni no. Haya basi, tusubiri matokeo. Matokeo yashatangazwa. Nitaenda kuyachukua leo leo. Asante dadi. Maana utakutana na alama bora zaidi. Utajivunia Dama binti yako. Aliye gwiji wa elimu. Tuyaache hayo. Wacha tumeshasikia hayo lakini sasa wacha tumshughulikie kakako. Haya. Situendelee basi. Unataka sherehe hii iwe hapa ama iwe hotelini? Unajua sherehe nyingi zimefanywa hapa. Ningependekeza kama ingewezekana ifanywe hotelini. Lakini mimi nilikuwa naonelea hapa ni bora zaidi. Mwache afanye apendavyo. Hii ni sherehe yake ati. Sasa mimi nitafanya mpango wa kuweka order ya zile kadi za mwaliko. Na wewe mama watoto utashughulikia mapishi na kipenzi utashughulikia vinywaji. Haya, nitawatengenezea vinywaji za kwangu hapo. Sawa dada. Sawa. Kuna mambo mengi ambayo ningependa tuyazungumzie kwa kirefu sana. Lakini nafikiri tufanye hayo baada ya sherehe. Lakini kuna jambo moja tu ambalo ningependa uanze kufikiria toka sasa. Na nini? Unafikiria je ukimwoa Tina baada ya miezi mingi kutoka sasa? Lakini usinijibu sasa. Nipe jawabu baada ya miezi, baada ya sherehe sana. Baada ya sherehe. Sawa? Chakula tuko tayari. Na hiyo dining room umeifagia kabla kuanda chakula? Ndio mama. Haya basi tunakuja. Mwenye njaa nifuate. Hebu amka, twende nyumbani, wacha kulia. Lindi. Mapishi ya leo? Shabashi. Kuanzia chai? Hadi pilau? Si mabaya, lakini labda chumvi imepita kidogo. Chumvi iko mahali pake. Lakini kawaida wanapopika hawa. Chumvi iko mahali pake. Haikuzidi wala haikupungua. Hani, hatuna uhuru wa kutoa maoni yetu sisi? Tuondoke! Utatutapisha bure! Nawe ndio waenda wapi? Nenda kupigia pigia mgongo, labda atasikia vizuri. Hebu kula. Utajitia pressure bure kwa mambo ya nyumba hii. Hello? Sasa Dama, hii ndio tabia. Tabia gani? Yaani wewe sikuniamsha polepole. Maswali mengi yaache, simu ni yako. Kutoka wapi? Maswali ndio uiulize kwenye simu. Hello.
Alhamdulillah. Wewe rukia wenda. Leo siku yako kuondoa vyombo. Ah, si siku yangu, siku yako. Jana mimi niliondoa vyombo, hebu njoo ondoe. Wewe rukia. Hebu ondoa vyombo hapa mara moja. Hawa wafaa hivyo. Watoto hawaambiliki ni kama mbwa koko. Namrudi hapa sasa hivi. Na mazungumzo na nini? Mazungumzo gani haya sijui yanitia shauku? Ha, usifanye wasiwasi mke wangu. Subira huvuta heri. Tina lakini naona unielewi. Ngojea kwanza nikuelezee. Ah, sasa ubaya wako ndio huo. Sisubiri basi nikuelezee. Mimi siwezi kukuona leo sababu nimepanga kwenda jioni kufanya clearance. Labda kesho. Eno wewe piga o confirm. Mr. Mujuba. Mr. Mujuba. Will you take Tina to be your lawfully wedded wife, to love, to cherish, and to hold? Wewe dama, chunga nambari yako. Nambari yangu ni saba. Basi chunge sana. Leo ni siku ya furaha kwangu. Na bila shaka hata nyinyi mkisikia habari hizo njema pia mtafurahi. Na habari zenyewe ni kuhusu City. Na kabla sija zungumza na nyinyi maneno mawili matatu hivi. Wewe Rukia. Be? Ni lini ulipenda kwenda madrasa? Na kuuliza wewe ni lini? Ni juzi babu. Kisa na maana? Mwachezea nini? Hasa wewe Rukia. Mwenzio City ashahitimu madrasa. Rehema na yeye karibu sasa atahitimu. Wewe bado mwanzo kabisa. Huyu Rukia ni sikio la mbuzi, husikia kijunguni tu. Atasikia tu kikoto sikiko. Sikizeni niwaambie. Nataka mfuate mfano wa City. Majibu yake ya kidato cha 4 yametokea. Na amekuwa wa kwanza katika wilaya nzima hii. Ha? Na nina hakika mwanangu huyu lazima ataitwa kwenye chuo kikuu tu bila wasiwasi. Pongezi dada. Asante. Na mimi nitakupongeza Qur'ani mtu ya takatifu. Na buibui pamoja na vitabu kadha wa kadha mwanangu. Asante kwa. Asante na wewe pia. Na nataka ukienda huko mwanangu, wende ukatie bidii, ushinde zaidi ya hivi ambavyo umeshinda. Ama kweli hii ni habari njema. Pongezi. Chana na huyu. We, Rukia we. Hata sijui. Mdogo wako huyu anakushinda. Ah, basi. Lakini hakuna wasiwasi. Sasa utakuwa ukicheza na kikoto hivi kwenda kila siku. Kikoto kila siku.